kila muda uwe na marafiki, si kila muda uwe na familia. Tenga. Yesu alikuwa na wanafunzi wale wengi, lakini muda mwingine anajiiba, anaenda wapi? Mlimani kufanyaje? Hivi kwani kwa anapiga tu magoti naomba usiku kucha? Kuna muda wa kutafakari. Lazima utafakari, mimi niko nafanya nini hapa? Mimi ni nani? Huko nyuma nimeharibu, nianze upya. Anza kidogo, 10. Destiny haiji kama movie kubwa mara moja. Anza kuhubiri watu 5 kama ni mtu unataka kuhubiri. Anza biashara ndogo, anza kuandika posti, anza kusaidia mtu mmoja. Luka 16:10, aliye mwaminifu katika hilo dogo atakuwa mwaminifu katika nini? Anza na kidogo, tafute mambo makubwa. Dalili umeanza kutambua destiny yako, kusudi lako. 1, unapata amani ukifanya hilo jambo. Hivi nyie muone kwamba kuna kazi unaifanya kitu unaumia moyo? Unaifanya sema hii kazi nitapata kazi nyingine. Yaani unafanya kazi lakini haikupi amani, inakupa mateso, unawaza kutafuta kazi nyingine. Mwisho hiyo kazi nyingine uipate, unazeekea kwenye maumivu. Maana leo wengi wanastaafu, baada ya kustaafu ugonjwa wa moyo, pressure na kifo. Uongo? Lakini mtu mwenye kusudi hafi. Sisemi utakufa, yaani unakufa kwa kutimiza ndoto yako, hata kama umeishi miaka 40. Makusudi hayafi. Maana kusudi, ukilishi kusudi, ukifa kusudi linafanyaje? Linaendelea kuwapo. Mambo yako yanakoma kama uliishi pasipo nini? Kusudi. Leo nani anaitwa Sauli? Sauli amekoma kwa sababu alivunja makusudi. Lakini Daudi aishi. Leo tunamsoma Daudi. 2, unahisi umeumbwa kwa hilo. Yaani utajikuta tu kama jambo lako liko nalo ni kama uumbaji wako, ni kama tabia yako, ni kama mkono wako. Kusudi ni pati, ni kiungo. Tuko pamoja? Ni kiungo ambacho Mungu amekuumba nacho. 3, watu wanafaidika kupitia wewe. Kusudi linazalisha. 4, unakuwa kadiri unavyoendelea. Yaani ukiwa na kusudi haurudi wapi? Nyuma. Unasonga wapi? Ukiona unarudi nyuma, yaani wewe badala ya kwenda mbele unarudi nyuma, kaka geuka, dada huko unakoelekea si kwa 5, mlango unaendelea kufanyaje? Kufunguka hatua. Kwa nini? Maana Mungu si dhalimu kwamba anakupa kazi anakupa kazi au kitu alafu unarudi nyuma. Kwa mfano, tumeona hii miti yote, tunaona miti, kila mtu una kazi yake. Ushona mwembe unazaa chungwa. Tuko pamoja? Na vinaenda kwa utaratibu na sheria. Kuna misimu. Kwa hiyo kila kitu kina kazi yake ambacho kina dumu nacho. Mambo yanayoweza kuharibu destiny yako, yaani mambo yanayoweza kuharibu kusudi lako. Tujifunze kwa Sauli, tujifunze kwa kibiblia. Sasa hapa naomba uangalie na uzingatie hili kwa makini. Sio kama kuna mtu nimemwacha nyuma atauliza swali. Sauli alianguka kwa sababu gani? Tukumbuke kwamba Sauli aliitwa na nani? Sana Mungu. Alikuwa ni tall man. Wakati kwenye kusanyiko pale walimuona ni mrefu, watu wote wanamfikia mabegani mwake. Watu wakasema huyu kweli anafaa kuwa nani? Mfalme wetu. Akatiwa mafuta akawa mfalme. Na kweli alikuwa na nguvu na mvuto. Miaka 25 akitawala Israeli. Miaka mingapi? Na alitawala miaka 40 Sauli kama mnajua. 40 years. Lakini ile kwenye miaka 20 pale akakutwa mtu mwingine anachaguliwa kuchukua nafasi yake, naye akiwa mfalme. Rafiki yangu, leo kusudi uko nalo si lako peke yako. Mungu anakupa kitu kwa manufaa yake. Akiona hauenende sawa sawa na lile kusudi, anakunyang'a, anampa jirani yako. Shangaa jamaa anainuka tu. Wewe unakuwa wapi? Chini. Unaanza wivu, unaanza masolo. Kama ni huduma ya kanisa unang'ang'ania. Unasema mimi nilianzisha, usiwe? Unaanza migogoro kwa sababu wewe kuna kitu umekiacha nyuma. Sasa huyu Sauli, kitu ambacho alikuwa na kusudi la kuwa mfalme, si ndio? Tunakubaliana? Mungu alimwita kuwa nani? Mfalme wa Israeli, kutoka kabila la Benjamin. 1, alianguka kwenye kusudi ama hakutimiza makusudi ambayo ako nayo. Kwa 1, kutotii sauti ya nani? Nisomee Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22 na 23.
Naye Samueli akasema, ndio, je, Bwana hauzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ufiri na vinyago. Asante. Kuna maana kumbe mtu akiwa na kusudi unapaswa fanyeje? Utii. Kumbe kutotii ni kama uchawi. Ndio. Unaweza kusema mfanye mchawi, kumbe ni mchawi. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hiyo kutotii sauti ya Mungu. Mungu anapokupa kusudi anataka utii sauti yake. B. Sauli aliogopa watu. Ukisema mstari wa 24 hiyo 15, Nabii Samuel anamwambia Sauli, usitoe dhabihu mpaka nifanyeje? Nije. Sauli anaangalia mwanajeshi ya Kifilisti anakuja mbele, anapata wasiwasi. Samuel anachelewa, akaamua kutoa dhabihu, na yeye si nabii ama kuhani. Hilo jambo likamfanya haonekane mtu wa ovyo, sababu nabii anamwakilisha nani? Mungu, na Mungu anamwambia subiri. Yeye akapata uoga, niliona maadui wananikaribia nikaamua nikutoa dhabihu. Sasa wao maadui unaweza kuwashinda pasipo Mungu. Kwa mara nyingi ule kuogopa watu, yaani unataka kufanya mambo kwa kuogopa nani? Watu wakuone. Bwana fengi, upasi kuogopa nani? Mtu. Maandiko yanasema amelaaniwa mtegemea nani? Ni 17 ngapi? 5 Yeremia. Amelaaniwa mtegemea nani? Kwa hiyo tunapaswa sauti ya kwanza iwe nani? Mungu. Nasikia pale mama, nasikia dada pale, hata kwa mume wako mwambie sauti ya kwanza nani? Kwani mwanaume tumeambiwa umtii mwanaume wako, si ndio? Si imeandikwa hivyo, umtii kwa kila jambo? Hilo neno kila jambo wanaume tumeliteka. Sasa leo kuna wanaume wengine waovyo, anataka kwenda kinyume cha ndoa. Sasa kwa sababu umeambiwa umtike kila jambo, ufanye hicho kitendo, si imeandikwa kwenye Biblia? Kwa hiyo unamtii kwa kila jambo. Jambo lipi? Kila jambo ambalo Bwana akasema, Bwana akalisema, si lile mume akafanyaje? Kasema. Yaani unamtii mume katika Bwana, si ndio imeandikwa hivyo? Bwana asifiwe. Sasa wanawake ungekuwa na huo msimamo, wanaume tungenyooka. Wanaume wanaogopa mwanamke mwenye msimamo. Uongo kweli? Yule mwanamke ambaye ukimletea maneno anakugeukia namna hii, anatikisa macho, amekaza macho, anakuambia wewe Franki koma. Kesho yake utasogea hapo, utakuja na nyimbo za ndoa, si za uzinzi te, si ndio hivyo? Lakini tu unasogelewa macho, inakuwa kama yule mwanamke wa Misali 7. Macho ya mwanamke yanasema mwanamke malaya, udondoza nini? Umande. Yaani maana yake unalegeza nini? Macho. Mara uangalie chini, umwangalie juu, uangalie pembeni. Kijana mzinzi akiona hivyo anasema yes. Lakini ukikaza macho, au sio? Na hata usimpe muda wa kumsikia, kama hata kuongea na wewe, haje nyumbani haongee mbele ya kaka zako na baba zako. Si ana nia nzuri? Haje hapo. Kwa nini akuite chemba kwenye kona kwenye miti, kwenye pembeni za ukuta? Nataka nini huyo? Ogopa tapeli huyo. Na leo wanawake wangekuwa wanatufukuza hivyo, leo tusingekuwa tuna mimba za ajabu ajabu. Leo mababa tunalea wajukuu wasioeleweka, vijukuu vitukutu. Kumbe kibaba kilikuwa ni kina laana cha kuto. Babu unahangaika na kijukuu kitukutu, alafu leo unatupia mama ameshawalea, mmekuwa watu wazima baada ya kumwachia nafasi na nyie mnazaa, mnamtupia vitoto, vinasumbua. Alafu huko mjini huko unaishi, unasema nakula bata, utachukua laana, utaenda kuombewa sana, lakini ufanyeje? Haufanikiwi. Usiogope watu. Si kiburi nini? Alitafuta utukufu wake mwenyewe, hakuwa na haja ya kutubu. Hata alipoambiwa kuhusu hii ni dhambi ya akutubu. Kiburi kinatangulia nini? Maanguko. Usiwe na kiburi, kuwa mwepesi, usijione umefika juu. Bwana asifiwe. Mimi niko hapa, lakini bado najifunza pia kupitia nyinyi.
Bwana asifiwe. Ndio maisha yangu nimeyaweka, najifunza kila siku. D, kukosa subira. Aliharakisha sadaka badala ya nini? Ya kungoja. Subira. Unapata kidogo mashida za hapa na pale, unaanza kuwaza Mungu kaniacha, nimetengwa. Pia katika maisha yako usiwaze nani atanisaidia. Usimweke mtu huyu atakuja kufanyaje. Na mara nyingi leo tumeangushwa na watu wa hivyo. Uongo kweli? Kwenye harusi yangu najua unafikia jamaa ile jamaa na kile kitambi kile hapa na sikose 200 hapa, si ndio? Yaani umejiwekea kabisa fikra, mwisho wa siku mwenye kitambi unamwona yule mwenye bapa ndio anakupa hela fulani. Kwa usiweke matarajio. Wewe ishi kwamba kama aishivyo Bwana nitaoa